anatoa mwiliki wa mpira sasa Yanga kupitia Enik Bangala. Amepita nao Juma Shaban. Piga pasi ya kutambaliza AK47 Jesse Moloko. Analala yombo na kutoa mpira ule nje ponga lema. Jesse Moloko ikakona ndani huku. Kwanza kichwa na kuondoshwa. Feisal! Kipi kimekushangaza? Yanga kutokea nyuma au Feisal Salum kufanya kile ambacho mara zote huwa anafanya? Nani alimpa jina la Fei Toto? Mbona mambo ni ya kikubwa sana? Ilikuja ikatulizwa katika kifua kama vile imewekwa kwenye freezer. Lakini ikachapwa kwa mguu wa kulia ikazunguka mithili ya ndege hewani. Na ikajaa katika kamba bila kuona chochote mlinda mlango Mohamed Makaka. Bao la kusawazisha likifungwa kihodari mno.